Kuhusiana na bakora, bakora ndugu zangu hapa, kuna hii ndogo, saizi ya kati, kubwa. Umeona kidogo hichi. Iki 15,000 hichi kidogo hichi. Saizi ya kati. Iyefu 25. Mkubwa au ya hapa 50,000. 50,000. Kwa unaangalia tu uwezo wako wa kifedha, wapi unaweza kaa, amua kukaa. Ndio ziko hivyo. Zozo jumla na rejareja pesa yako tu.